kumeripotiwa na mapambano makali huko kwenye misitu ya mkoa wa Kivu Kusini huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya wanamgambo wa kundi la ENLC wanaongozwa naye Gaston Bilali na wale wa Ngomino wa jamii ya Banyamulenge. Na ili kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa, moja kwa moja anaungana na namba moja wa ENLC ambaye ni Gaston Bilali, anazungumza nami moja kwa moja kutoka Canada. Gaston Bilali, kwanza kabisa, habari sasa hivi? Habari ni nzuri sana ndugu mtangazaji. Tumeambiwa kwamba kundi lako linapambana dhidi ya wanamgambo wa Ngomino katika misitu ya tarafa la Fizi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tuambie nini chanzo cha mapigano? Sio kundi langu bali ni jeshi la ukombozi. Kwa kuwa hilo ni jeshi la ukombozi, sio kundi. Chanzo cha mapambano ni kusema kwamba hao walifu akina Ngomino walitaka kwenda kuunguza kambi la jeshi la ukombozi. Asa wakakuta vijana wapo salama, wamejiandaa vizuri, ndipo wakawaonesha sante makuni kweli, wakawabeba moja kwa moja, wakaunguza na malamala tena, wakaunguza Shakira. Hadi kwa sasa mapambano ni makali sana katika ngome kuu yao ya Biondo, ila jeshi la ukombozi linazidi kupata mafanikio makubwa sana. Na hadi kufika sasa matokeo ya vifo kwa upande wenu yakoje? Hadi kwa sasa hivi mambo ni mazuri kwa upande wetu, ila bado tumeokota maiti mbili za Ngomino, lakini bado hatujatizama kabisa maeneo yote na ninaamini tutapata maiti zingine, ila tuko na mateka mmoja, kijana mmoja wa Ngomino, lakini mapambano hadi kwa sasa kwenye kijiji cha Biondo bado hatujafanikisha kudhibiti, lakini adui anazidi kurudi nyuma. Na kwa sasa unasema vita vinapigana katika maeneo ya Biondo, ninyi mpango wenu ni upi? Sisi hatuachi uwanja, kwa kuwa sisi tuko tunatafuta uhalifu, na kipindi wanafanya uhalifu, sisi kazi yetu kama jeshi ya ukombozi ni kwenda kuweka amani na kuleta utulivu na kumfukuza uhalifu, kwa kuwa hatuta nyamaza kimya tuone uhalifu wanazidi kuteketeza raia, wanazidi kuumiza raia, wanazidi kuteka raia na kuleta vitu na kipindi jeshi la ukombozi liko hapo. Yaani ndio maana sisi tumeamua kwanza kwenda kuwafukuza mbali kabisa na maeneo ambapo raia hipo, ili raia iwe na usalama. Na tutahakikisha kwamba tunahasha usalama na tunaikala kwenye vijiji hivyo ili raia iwe na usalama.